Hai Wazito, ni aje? Poa sana. Bro, naitwa nani? Gang. Eh? Naitwa gang. Gang kuna zirangori bana. No msi? Kulani. Kulani? Yeah. Manze mmeweza, drip yenu nae mmeweza. Naona aje bro? Trap Kid Murui. Trap Kid. So leo ni nataka kuuliza, kuna music nitawekea. And then ukieza kuguess the artist mwenye ameimba hiyo song, lazima kutakuwa na zawadi yako, sawa? Aya. So tunaanza na wewe, sawa? I want to press, and I want to carry my love away to a place she loves. You remember? Bana boy. Umeshinda. So tunaenda kwa umse. So my love away to a place she loves. Ah, kila msana sawa bana boy, huyu amesema ni bana boy na wewe bro. Bana boy. Eh, na bana boy anajulikana, kila msana anasema ni bana boy. But sasa bro, usi bana boy. Unaweza kaangalia utaangalia jina uambie. Okay, unajua ni Kiss Daniel. Kiss Daniel, sindio? So song ni ya Kiss Daniel mwanzi. So mmefail. Eh, na hii song imetrend sana. I wish mngekuwa mnajua hii song niaje. Niaje? Poa. Unaitwa nani? Naitwa Young Nikki. Nikki kuna jina supu. Wow. Sana. So swali ya leo nataka nikuweke song. And ukiguess mwenye ameimba song, nitakupatia zawadi. Sawa. Sawa. Kwa sawa? Yeah. I want to flex my love. I want to impress. And I want to carry my love. Hey, ameweza. Sasa so, unapenda nini? Vitu yoyote kwenye unataka. Na ulijuaje na Kiss Daniel? Si mimi najua. Ulijuaje? Sauti. Ushaisikia song before? No. Yes, no. Ah. Si ndio mimi najua sauti. Sasa so nitachukua namba yako.